Tunarudi kwa binti ambaye ni jingia akiwa na mtara mtaga. Ambe mbona leo melala sana? Unajua sikujua siku moja kama tutakuwa pamoja. Nilizani ni kama ndoto, lakini leo hii ndoto ile imetimia. Ni ndoto ambayo nilikuwa nikiota ya kuwa na mtu mwingine, lakini kumbe hatima yangu nilikuwa nimepangiwa kuwa na wewe. Ambe ni kweli. Siku zote maisha yanaenda kwa kupangwa. Unaweza ukapanga ya kwako, lakini yasifanikiwe yakafanikiwa yale ambayo Mungu alikupangia. Hivyo hauwezi ukawa mjanja kiasi cha kupita kile ambacho umepangiwa. Hata uwe mjanja kiasi gani, kile ambacho umepangiwa na Mwenyezi Mungu lazima kikukute, na kama ni kukipata lazima utakipata, kutokana kwamba kimepangwa na ambaye hajawahi kukosea hata siku moja. Salamu anasema ni furaha iliyoje kuwa na yeye na binti hapa nyumbani. Katika chumba hichi anafurahi sana kuona yeye yuko na binti, tena wako pamoja. Wewe, maisha ni mazuri mno, maisha ya malavidavi, maisha ya kupendana, ya kuheshimiana na ya kutunziana heshima, ni maisha mazuri mno. Haya, siku nazo zinazidi kwenda, Wachina wanazidi kukomboa baadhi ya maeneo. Sasa hadi unaona hapa katika Beria kuna Beria ya Wachina. Wajapani tena leo hii wamekuja. Mtaalamu ambaye anaitwa Shogun. Shogun amekuja hapa akiwa na vijana wake. Anaangalia askari wa Kichina hapa wamekaa. Yuko na lenzi moja ambayo ni nzuri sana, darubini. Watu wanaita adubini. Hii darubini ni neno ambalo limetolewa, lakini inaitwa adubini. Angalia kwa adubini, akaona kwamba hapa kuna kiongozi wa askari. Wakati safari ilizidi kusonga mbele, nakumbuka safari sasa hivi imekuwa ni rahisi. Hauwezi ukakatiza tena maji, unaweza ukapita hata njia za kawaida, lakini njia za kawaida zina mbele umbali kadhaa. Mama akiwa na mkwe wake wanazidi kusonga mbele. Mama anasema tutafika tu huko tukiwa salama, tena pasina kuwa na shaka. Ambia hata na mimi nina furaha, lakini akusikia kwamba tutafika salama. Hivi unadhani mama, mtoto ambaye atazaliwa atakuwa ni wa kiume au wa kike? Kama atakuwa ni wa kiume, atakuwa anafanana na baba pia. Tunajua tena baba ninavyompenda. Ambia sijui mimi atazaliwa mtoto wa jinsia gani, lakini acha twende. Siku zikifika atazaliwa mtoto. Ghafla mtoto wa kike ambaye ni Shokwang. Anapata ajali, anateleza. Sasa ameanguka alafu ameumia, hususan na hali yake ya kuwa mama mjamzito. Wanaomba msaada, lakini utaamini sasa, binti ambaye alisadikika amekufa lakini si alinusurika, tunajua huyu hapa leo anaonekana tena katika maeneo haya. Binti ambaye anaitwa Usha, kule watu walishaliaga na kuzika na kuweka kibao cha kumwenzi binti, lakini binti leo anaonekana. Haraka haraka sasa binti ambaye anaitwa Usha akafika pale. Ambe, jamani, tatizo nini? Bidi aangalie mapigo ya moyo kupitia katika mishipa ya fahamu, ambayo hii ndo mishipa inatumika kusambaza damu mwilini. Ambe, ni pressure tu ameipata ghafla, lakini sidhani kama atakuwa amedhurika hata mtoto aliyeko tumboni. Ambe, na kitu kingine, tumnyanyue tu tumsaidie tuweze kumfikisha katika sehemu salama. Lakini kwa hawa hapa inakuwa ni butwa, kwa sababu binti alisadikika amekufa. Leo hii wanakutana naye tena na binti anashikika, sio mzimu wala ghost, sijui kizuka, ni mtu kabisa, unaweza ukamshika, ana mifupa na nyama. Huyu hapa binti amekamilika kabisa. Mama ndio anashika mkono kuaminisha. Anaambia kwamba mama, mimi nilipona, nilikuwa mzima, kuna watu walinisaidia. Anaambia kweli mwanangu. Yaani ni kitu ambacho kinastaajabisha.
我们全家就可以团聚了。嗯。哎，妈妈baada ya kusibitisha kweli binti ni yeye, ilibidi sasa wote wakumbatiane. Mambo haya. Binti usha amerudi. Haya, huku katika kambi za wanajeshi bado harakati zinaendelea. Harakati za kuboresha ulinzi, lakini mtaalamu ambaye ni Toshogani ule mjapani amefanikiwa kuona hii kambi ambayo ni kambi ya siri ya Wachina ambayo iko upande huu hapa. Wakati wa general ambaye ni Tianmiang Yuan anaambia mkwe wake ambaye ni mtaalamu Chiko. Anaambia kwamba kama tutakomboa eneo hili, itakuwa ni wazi tumefanikisha na Wajapani wataondoka wote katika taifa hili. Lakini kuna taarifa zinakuja kwamba mama amekuja hapa. Mama amefika hapa. Mama anaitwa Fulen. Leo ndo nimesikia jina lake akiitwa na mtaalamu ambaye anaitwa General Tianmiang Yuan. Anamuitaga yule wa Fulen kwa kuwa kumuoa. Alikuwa ni mama ambaye ni mama mlezi kwa mwanae. Sio kwamba ni mke wake. Unaona mambo haya? Huyu ni mama yake na Chiko pamoja na Shifo. Binti naye amefika hapa. Shokoa. Huyu binti anaitwa Shokoa. Yule mtaalamu Japani anaitwa Shokwang. Shogan. Somani anaitwa Shogan. Binti anaitwa Shokwang. Yule mtaalamu Japani anaitwa Shogan. Jina lake kidogo gumu. Lakini haina taabu, nimeweka mambo sawa. Haya, ilibidi wampe taarifa kuhusiana na binti ambaye ni Usha. Sasa jamaa si ndo kaja kudhibitisha kama kweli Usha yupo. Usha huyu hapa ndo alishafanyaga mazishi. Ogopa watu wanakufanyia mazishi alafu unarudi. Sasa. Talamu kumuona binti kwanza ilikuwa ni furaha. Akaambia sikutegemea. Ambe nimesikia mengi. Lakini mimi ni mzima, binti amerudi. Binti ilibidi ampe story fupi ilikuwaje siku ile. Siku ile ndivyo wanajeshi wa Kichina waliamua kujitoa muhanga, wafe na Wajapani. Lakini binti alisukumwa chini. Unajua ukilala chini katika eneo la mlipuko, si rahisi sana kudhurika, au hata kama ukidhurika ni kidogo, tofauti na yule ambaye atakuwa amesimama. Direct itamfikia madhara. Lakini binti alisukumwa, ndio maana akanusurika katika ajali ile. Hii ni sehemu nzuri, sehemu ya 82, kitu kinaitwa The Last Warrior. Anikusi mpenzi mtazamaji, usikose nafasi inofuata, nafasi ya 83 na kuendelea. Hivi punde tu tunafunga kibarua na tunaanza kitu kingine kikali ambacho ni shida shidani. Ubaya ubayani, kamati ya chini, unaambiwa mwenyewe ni shida. Basi usikose mwendelezo katika kumalizia malizia kitu ambacho kinaitwa The Last Warrior. Nafasi inofuata basi, nafasi ya 83 na kuendelea. Hii hapa zani itakuwa haina urefu sana. Nitapiga 83 na 4 na 5 na 6. Hii 86 ndo finale. Kwa hiyo ukiona 86 hiyo ndo finale tumefika, alafu itafuata kitu kingine kizuri zaidi. Kwa hapo sina la ziada, tukutane katika nafasi inayofuata ya 83. Kitu ni kile kile, The Last Warrior, shujaa wa mwisho. Na inaeleweka, linki zinapatikana online. Unaweza kunitafuta kupitia namba za simu 0742398492 kwa ajili ya kupata linki yako hata kama uko mkoa mbali. Ni linki tu fresh, na kumenyea linki yako na nimenyea kiasi changu, alafu tunaachana kiroho safi pasina kuwa na wasiwasi. Kwa hapo sina la ziada, kwaheri.